huenda hili neno kipato halikueleweka. Naam. Kipato ni cha kumfanya, yani wewe mwanaume uwe na kipato, ina maana wewe unaweza kujisimamia mwenyewe, bajeti zako, shughuli zako unajifanyia mwenyewe, na ukawa una za ziada ukasema nahitaji mwenzangu, na mwenzangu haji hivi, anakuja na majukumu. Je, nayaweza na hiki kipato nilicho nacho? Kwa hivyo kama hauwezi, tafuta anayetoshea kipato kile uko nacho mkononi, ukasema hiki ndicho nilicho nacho. Unapomleta yule, ina maana mtakaa mkubaliane, atakwambia ndoto zake, atakwambia hizo mambo za bajeti zake, utajibeba ujifikirie unamweza ama haumwezi. Usilazimishe pasipo lazimisho, kwa sababu tu umeona watu wanamgombania. Shika la kwako, jikune unapoweza, mkono unawashwa, fikisha unapopata. Huko kwingine tafuta mti ujikune nao. Unasikia? Yani ina maana utafute yule unayeweza toshana naye. Lakini usilazimishe. Ndoa nyingi watu wanalazimisha. Unajua wazi huyu ni high class. Si muwezi, mwanzo poda anayoipaka 2000. Haya, na mimi hiyo 2000 nishapanga bajeti ya mwezi mzima ya chakula. Kweli nitamweza huyu? Ina maana uende ufikie unapofikia, unapoona uwezo wako, usilazimishe. Alafu katika kuwa unamtafuta huyu ama uko naye huyu mchumba unamtaka, pia unapoomba dua zako kwa Mungu unaomba vipi? Unaomba akupe mtakaewezana, ama unaomba yule ni mrembo namtaka niwe naye mimi, yule ana mali nataka niwe naye mimi, yule mwanamke vyovyote mimi sina na sijui nitapataje, lakini namtaka hivyo hivyo. Waomba dua gani? Je, waomba kuwa unamtaka mtu mtakaelewana, mtakaendana? Manake mpaka pia unapokuwa unatafuta mtu utie na dua na umuombe Mungu. Watu wengi wanalazimisha, na Mungu anakupa kulingana na imani yako. We umetaka huyo huyo wa high class, umetaka haya, hewa Allah kuwa naye.